unadhani Mwenyezi Mungu hao ni hao ambao wanalewa? Ibari Nyasaye okina jo manjana. Unadhani Mwenyezi Mungu hao ni hao ambao wanateseka? You know. Unajua? Kata kimi lungu ni pabati. Hata kile kitu ambayo inaitwa maskini. Pia muma kudala. Umaskini ambayo umeshika bauma. Tano somo oto kini. Watu wanasoma na wapati kazi. Ibaro. Ni uruma uruma kama ano. Unadhani inaisha tuifo. Nikia Nyasaye no bara. Ati siku moja Mwenyezi Mungu. Ibaro nito mipoka na kuwa uwa. Ukoja ali ukufa jinsi babu yako ali.